Assalamu alaikum and hello everyone. Karibuni tena Tajiri's Kitchen, na leo nimewaandalia mapishi ya mabiringanya. Na hivi ndivyo pishi letu litakavyofanana. Kama we ni mgeni katika chaneli yangu hii, usisahau kusubscribe, like, comment na pia kushare kwa wapendao. Na usisahau kunifollow katika social media zangu, Facebook, Instagram, TikTok, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana jikoni. Mahitaji yetu ni mabiringanya kama mnavyoyaona. Nimetumia haya madogo, lakini pia unaweza kutumia makubwa katika resipi hii. Na kwetu tunayaita mabiringanya, sijui kwenu mnayaitaje. Utayaosha vizuri, uyakaushe maji, alafu utayakata kama hivi mimi ninavyoyakata. Baada ya kumaliza kuyakata, pia hapa niko na pilipili. Hizi pilipili huwa zinawasha kidogo, lakini sio sana. Lakini zinakupatia ladha nzuri sana katika chakula chako. Nazo pia utazikata kiurefu kama hivi ili ziweze kupendeza zaidi. Katika kila upishi huwa kuna ukataji wake ambao unafanya chakula kivutie yani. Katika sufuria yako utaweka mafuta, utayasubiri hadi yashike moto. Baada ya kushika moto utaweka mabiringanya yako kama hivi, alafu utayapika ukiyageuza kwa muda wa dakika 2. Baada ya dakika 2 utayatoa katika sufuria na kuyaweka kando. Utaweka mafuta takriban vijiko 3. Utaweka kitunguu kimoja ulichokikatakata. Utakipika kwa muda wa dakika 1. Alafu utaweka kitunguu thomu pamoja na tangawizi mbichi kijiko kidogo cha chai. Utavipika kwa muda wa dakika 2 ili viweze kuiva. Baada ya hapo utaweka pilipili manga robo kijiko, curry powder nusu kijiko cha chai, garam masala kijiko kimoja cha chai, paprika nusu kijiko cha chai ama ukipenda waweza kuweka zaidi, pilipili zetu hizi. Alafu utachanganya vizuri ili viweze kuchanganyikana. Baada ya hapo utaweka nyanya ya kopo kijiko kimoja cha mezani. Utaweka maji robo kikombe ndio ili iweze kupikika isishike chini, na utaweka chumvi kiasi chako unachopenda. Alafu baada ya hapo utaweka dania, majani ya giligilani utayaweka. Baada ya hapo sasa utakoroga vizuri kama hivi. Alafu sasa tutaweka mabiringanya yetu. Utayakoroga vizuri, alafu utayafinika kwa muda wa dakika 1. Haya ukiyafinika huwa yanajitoa maji yenyewe automatic, okay? Baada ya dakika 1 ukija ukifungua utaona mabiringanya yako kama hivi. Koroga vizuri kidogo, lakini usiyavurugue. Alafu utafinika tena kwa muda wa dakika 2. Baada ya dakika 2 utapata mabiringanya yako kama hivi, na itakuwa yapo tayari kuepuliwa. Sasa ni wakati wa kuandaa mboga zetu, ama wakati wa kuandaa mabiringanya yetu. Kama mnavyoyaona yamependeza kweli kweli, yanavutia, na ladha yake natumai mtaipenda sana. Yani hapa ni utamu wa hali ya juu. Yani pishi hili utalitolea kwa ugali wako ama kama kwa wali wako, yani chochote vile utakachopenda utatolea kwa pishi hili ama kwa mboga hizi, na utafurahikia kabisa, yani hata utasahau kula nyama. Na mpaka hapa ndio mwisho wa video yetu kwa siku ya leo. Natumai mumeipenda na pia mtaijaribu. Kama we ni mgeni katika chaneli yangu hii, usisahau kusubscribe, like, comment na pia kushare kwa wapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia usisahau kunifollow katika social media zangu, Facebook, Instagram, TikTok, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi zaidi ya kila wiki. Bye.